Unajua jina kalocha wiki litoka wapi? Hata mimi nataka kashike. Ah, shika, shika. Mwana. Kalocha wiki ilitoka Jamaica. Unajua Jamaica iko wapi? Wewe wacha. Jamaica iko Meru. Una, ngoja. Unajua nimewaisikia kitu kama hiyo? Iko Meru. Unajua? Acha nizikwambie yule ambaye amesimamia kalocha wiki ametoka wapi? Ah. Wewe kwenda. Ngoja, kuja, kuja, kuja. Ya mwisho sasa kabla tuende. Unajua DOS? Ndin of Standis? Ndos. DOS si Ndin of Standis? Ni Ndos. Ndos? Ndos. Sasa wameru nasikia wakona Ndos ingine moto. Lakina tunakuanga na moto si uongo. Na sasa nataka tuende tusikie. Nataka tuende tusikie? Tuende tusikie wameru wanatupangia nini. Hakuna kuwa Sasa nyinyi umegeti hapa angalia wameru, angalia ile Ndos wanawapia. Nakishika, kakishika, muzitulize. Sawa sawa, mapigiani makofi.